least what metaka na wapea kuni kompya mimi na tizi mtakuwa mjefanya fair. Least what metaka na wapea kuni kompya mimi na tizi mtakuwa mjefanya fair. Nani apa yuka asema tizi kuna marapa na mkanaona tags nyingi shindwa nini papa. Mafanzo kisha sema minani kupinga history kama andamano atabonga lafu watazima. Best wapa in a game certified bakali papa. I am no longer an upcoming ikazi tuifunga apa. Tizi mweza tushinda labda majuju na uganga juma miliki shimba wanga na kaya nyimu atawala. Currency enu ikolona mlipata huru mapema. Cheo mkampa paka mama kiwa na cramps mambo ya kwama. I'm not a fan of a diss track but hit track ilibidi so ikompia tizi na Kenya. Juu Kenya sindo magwiji. Huku sisi ya tuvai mtubei. Luku safi tuapija mtumba. Menu utasema twaichi Dubai. Mwashangambo na tuji tizeli. Mapromota shindwa na vumba. Koliti yangu mwesifika bei. Huku genge ishafika grami. Ila sijui singeli. Msamiati mnayo mingi wa uongo singeli. Bongo lala rusha maneno kumbe makonde msukuma. Kali ya singe fanya disa gefanya kayu watutuma. Sidani wa bongo watu wajui. Situaishi na nyinyi mta. Usiulize kulikoni manata feria za pa. Ama kweli mabongo lala wakum. Mbuka majimaji wakiambwa wende vitani bunduki istatoa maji. Niko moshi na cheki munu neza nita mnyamwezi. Hipo pienu wejanlea minlipata malezi. Hate to stand with fellow Kenyans siri nile bottom up. Hebo shimu hustle nation we were born for this hip hop. Tukitaka kuwashusha tuitaji kubeba mbogi. Sitaji tu pesa nyingi na itaji mnyama kwa pori. Kifika tizi na mnyama Zuchwa fungwa kiwanda. Weze kuchimba diamond wasafi siweze kuzama. Kifika tizi na mnyama Roma na mpaka nisa. Amchukue rosaria fanye kazi kama sister nkifika tizi na mnyama. Nala nyama nyingi na tafta semu na uchuna kuna dingi kama meme. This track metaka na wapea kuni kompya mimi na tizi mtakuwa mjefanya fair. This track metaka na wapea kuni kompya mimi na tizi mtakuwa mjefanya fair. Hey yo massacre. It's a Juice Media.